be the glory. Au sio? Ah, twende. Kwa stanza ya kuanza na anza na ansa za swali la kuanza. East Africa toka Nyanza hadi Mwanza. Youth manajibanza, shida kaputu ya kujianza. Kenya yuji hadi Tanza. Yuta nania, penye nia pana njia. Tena pana, tena sana. Geto kiangazi hamna madafu wala nazi. Lunchtime kuchome wa mandazi. Vile wana rule Harry Hitler na nazi. Wanatunye madhribe ze need food shelter na mavazi. Hatuna hata kazi. Na wale ya juu kwenye makazi. Wamepandishwa na kina mashangazi. Vile tunaisha sijasikia kwa history. Na nikiwa show wanadai hii ni story. Maisha kwetu sisi John Ngori. Kusurvive bila any kwa pori. Ni weekend na niko tu na kingori. O military mind oh mimi sita worry. Najua lazima tumange to God be the glory. Resources scarcity, chanzo cha calamity. Hii ndio reality na ongelelea community at least tupate equality. Shida kubwa property in a society. Where is the charity? All I see is vanity. Mshakuwa wasality. Maisha siyo mchezo uliza John Keriamiti. 844 syllabus tukamalizia kamiti. Cheza na hungry mana kufanye mighty. Masafara tuko wengi in the community. To see just how the Holy Trinity. Peace plus love equals unity. Baada ya kishada, kumanga nikaa ibada. Ndani ya ghetto karada waliona njaa watakumada. Waliokosa kazi na wamehitimu na shahada. Watamanga, nini wanawanda. Mtani wa vibanda ukisanya makarau wanakushanda marisasi kama danda. Bei ya unga inapanda na Wakenya mahindi ndo wanapanda. Kazi kibao, mshahara ni mbao. Na mina dai thao, I call it madharau kama ya farao. Na wewe karao wachana na mayutman wako zao. Haki iwe ngao, Kenya get mazao. Fallen soldiers hatuta wasahao. To know what I mean, mlio enda fao. Bado tuwa kazana, na washika dao. Siku inafika tu watu wange dafrao. Military mind, royal family mau mau. Lazima tumange to God be the glory.